Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwajabu Maulidi ama Uktijabu. Karibu usubscribe YouTube channel hii kama bado hujasubscribe. Tunakukaribisha pia kushare posti zetu katika magrupu ya WhatsApp pamoja na Facebook. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Jana Julai 14 kulitokea taarifa ambayo imezua gumzo sana mitandaoni inayomhusu aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Kawambwa. Sheikh Walid Kawambwa, jana baraza la BAKWATA lilitangaza kumtengua katika ushekhe wa mkoa. Hakuwa Sheikh Walid peke yake, bali ni mashekhe watatu wa mikoa mitatu ndo alitenguliwa katika kitengo hicho cha ushekhe wa mkoa. Na kusomea taarifa hii kama ifuatavyo. Baraza la Ulama la BAKWATA limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa watatu kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni mienendo inayokiuka misingi ya kiuongozi na baraza hilo. Baraza hilo limekutana leo Julai 14, 2026 katika kikao cha dharura kilichoongozwa na Kaimu Mufti Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania Sheikh Alhamisi Ngeruko na kuazimia kuwasimamisha mashehe hao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, mashehe waliosimamishwa ni Sheikh Walid Kawambwa wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Nasoro Isa wa mkoa wa Singida pamoja na Sheikh Hassan Kiburwa wa mkoa wa Kigoma. Taarifa hiyo imeelezwa kuwa utekelezaji wa maamuzi hayo unaanza rasmi leo Julai 14 mwaka 2026. Aidha, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi Mbwana amewateua viongozi kwa muda kushika nafasi hizo hadi pale hatua nyingine zitakapochukuliwa. Waliopewa nafasi hizo za ukaimu ni Sheikh Abbas Ramadhani Abbas ambaye atakuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Isa Ramadhani Simba aliyeteuliwa kuwa kaimu Sheikh wa mkoa wa Singida na Sheikh Uwesu Muhammad Kiumbe ambaye atadumu kaimu Sheikh wa mkoa wa Kigoma. BAKWATA pia imeelekeza ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Kitendo hichi ni kitendo ambacho kimeuma sana, hususan Waislamu wengi sana wameumia kwa Sheikh Walid kuondolewa katika ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya watu ambao amezungumza Shekhe Mwaipopo, amezungumza Ustazi Mzimbiri, na nimeiona pia huyu kaka ambaye ni mtu kidogo anayefuatiliwa sana mitandaoni, anaitwa Mwijaku. Mwijaku ameandika, ukiachilia taratibu za BAKWATA, ila na hapa mbele za Mwenyezi Mungu, wana Dar es Salaam tumepoteza kiongozi aliyeweza kutuunganisha wana Dar es Salaam na vijana kuwa kitu kimoja. Walidi ni moja kati ya mashehe waliowateka vijana na wakaipenda dini yetu. Inshallah naamini ataendelea kutupa dawa na wasia wake zaidi. Ukiachilia posti hizo, posti ni nyingi sana, ila pia ningependa nikusomee komenti za watu. Naingia hapa Miladayo. Nikiingia hapa Miladayo, yani kila mtu anaonyesha kuumizwa sana. Muona komenti hizi na kusomea komenti hii hapa. Huyu anaitwa Babarihana Chelsea ameandika, binafsi namna mambo yanavyoenda niliona kabisa kuna umuhimu wa sisi Islamic Mumin tuwe na uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu. Wangevunja baraza zima tuanze upya. Kuna huyu anaitwa John Mbiu ameandika, shekhe nilikuwa namkubali sana. Na kuna huyu anaitwa Sasha Bakari ameandika, acheni kumchafua huyo shekhe, Allah atamtakasa tu. Kuna huyu anaitwa Edward Sengurani, nimeanza kuelewa sasa kwa nini magoti ya kuku yapo nyuma ya magoti. Watu wachane nao. Kuna huyu mwingine anaitwa Hassan Zuberi ameandika, Sheikh Walid mtu makini sana, ni mmoja wa mashekhe ninayemkubali. Kuna huyu anaitwa Nicholas Medrad anasema, ishu ni nini? Au ndio wamenyooka sana kukemea maovu, wanataka wawe machawa nini? Nikihama Miladayo hapa anaingia East Africa Radio na kusomea komenti. Kuna huyu ameandika hivi, Sheikh Walid Allah kuhifadhi hapa duniani na kesho akhera, hizo ni changamoto za dunia.
riziki zako zipo na Allah atakuwekea. Kuna huyu anaitwa babu, maslahi yametofautiana hapo, BAKWATA wazee wa dili. Kuna huyu anaitwa Maduga anasema BAKWATA ni baraza la vilaza. Jamani. Okay, nilikuwa tu nakusomea maoni hayo machache, lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, nami nitaruka nayo kesho, nitaisoma. Ni maoni hayo machache, nawe unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, nami nitayasoma katika posti inayokuja. Ulikuwa na mimi Uktijabu, mpaka siku nyingine tena. Wahadha, assalamu alaikum.